Ni matumaini yangu mahali popote tusikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwa channel yetu Masifa Entertainment. Kama ndio mara ya kwanza kuweza kuingia kwenye channel yetu, tafadhali ningekuomba uweze kubonyeza alama subscribe ili uwe unapata yote ambayo nakujia kwenye Masifa Entertainment. Nikwambie wewe ambaye unasikiliza kwamba moja kati ya kwea ambayo mimi kipekee ni kwea ambayo mimi mara nyingi napenda kusikiliza nyimbo zao, kwa sababu huwa wanaimba nyimbo bora sana. Agape Choir. Agape Choir ni kwaya kutoka pale Marekani, na hii ni moja kati ya kwaya ambayo inaongozwa na mtumishi Christy Rosafi, ambaye ukiingia kwenye YouTube andika Christy Rosafi, weekend hii watakwenda kuachia kazi yao hii ambayo tunakwenda kusikiliza, na ambayo mimi nimetaka wewe uweze kusikiliza na uweze kupata kujua kwamba weekend hii wimbo unakwenda kutoka Uwe Nami. Nani huyo ambaye anawaambia Uwe Nami? Sasa wewe ingia kwenye YouTube, subscribe channel ya Christy Rosafi. Mimi nakuwekea link ya wimbo kwa sababu sasa hivi tayari upo pale kwenye YouTube, unasubiri tu siku na saa wimbo uweze kutoka. Mimi nikwambie kitu ambacho mimi nadai au naomba sana kwa viongozi wa Agape ni wimbo huu ambao mnaona hapa wakiperform. Huu ni wimbo wa Christmas. Kuna baki kama ni takriban siku kadhaa tuingie kwenye Christmas. Huu ni moja kati ya wimbo bora toka last year ambao umetoka kwenye siku au kwenye weekend au kwenye mwezi wa 12 last year December. Moja kati ya wimbo ambao waliperform, mimi kila siku nikiusikiliza huwa nabarikiwa sana wimbo. Ningetamani sana kuona wakiitoa kama official song kwenye Christmas hii au kwenye December. Lakini twende tukasubscribe channel ya Christy Rosafi na kwenda kuwa pale karibu. Kama utakwenda kutoa kazi ya Uwe Nami, uende wa kwanza kusikiliza. Ulikuwa na mapema Sifa kutoka Uingereza.